Odaya Moriega. Mwadhani Agosho. Bwana Yesu asifiwe. Ngai no mwega. Endesho othe. Itakuwa ni serikali ya koga na gweka. Ama tulikubaliana vipi watu wa Odaya? Sisi tulisema ni ya koga na gweka. Ndiwa tukasema ya Uhuru 10 na ya Ruto 10. Aya kwanereiro na ikuru. Moje nyafari gishi. Ya Uhuru na ikomi. Na ya Ruto na ikomi. Your Excellency, karibu sana Odaya. Hivyo, Your Excellency hapa tumeamua. Na Ruto! Odaya! Odaya! Mubere tu kwa ni odwa asora. Tano na inye mwe asora neguo. Tama kama mura geniria kwena mudu rokete gukoi. Gusera ni mura muonire. Mura mwira athi na koni akwenda guka.